Tukawa katika harakati za kuwafuatilia, leo asubuhi wameonekana tumewafuatilia, wakawa wamekimbilia kwenye mapango, tukawa tumechoma moto, tumejaribu kuchoma moto lakini muda wa saa 10 tukawa tumepewa taarifa kwamba bana mlivyochoma moto wamehama na sehemu nyingine. Ukishangaa Musa utayaona ya Firauni. Wanyama fisi katikati ya makazi ya watu, kwa wanyama walozoeleka kuishi katika maeneo ya mapori. Taharuki hii inawalazimu wakazi wa maeneo ya Kangae waume kwa wake kuendesha msako katika mapango yanozunguka makazi yao. Fisi ni shida upande wa Kangae. Kikubwa zaidi kweli fisi si hajatuasili chochote, ila tuna hofu kwa sababu huyo mnyama sio asili ya kukaa na binadamu. Fisi anapita mara kwa mara mtaani, sasa imekuwa ni chetu tunaogopa, ndio maana tunakimbizana kufanyaje kumtafuta hiyo fisi. Kweli tumekuwa na changamoto, hata tunapokuwa watoto wanapozagaa mtaani, hatuna imani na watoto wanapokuwa wanatembea. Naomba serikali kama maliasili na ni kweli itusaidie. Sisi kama wanakangae hatuwezi kufanya peke yetu pasipokuwa kusaidiwa na serikali. Leiza Musa, mkazi wa Kangae, kwa muda sasa anafahamu historia ya hadithi za matukio ya wanyama hawa. Toka 2021 nadhani mwishoni mwezi wa 12 tumepambana nao, ndio hivyo tukawa tunasumbuana nao, lakini tukaja tukasikia wiki iliyoisha kwamba wamehamia mlima wa jirani pale pembeni. Tukawa katika harakati za kuwafuatilia, leo asubuhi wameonekana tumewafuatilia, wakawa wamekimbilia kwenye mapango, tukawa tumechoma moto, tumejaribu kuchoma moto lakini muda wa saa 10 tukawa tumepewa taarifa kwamba bana mlivyochoma moto wamehama sehemu nyingine. Leiza na wakazi waishio katika maeneo haya wanabeba jukumu la kuwasaka, huku wakiomba mamlaka husika kuwasaidia kupambana na wanyama hao. Sio mmoja fisi ambaye anasumbua mtaani, ni wengi. Kama vizuri zaidi serikali tujiombe katuongezea ulinzi, kama ni vifaa, kama silaha, kama mikuki nini, wangetuongezea mradi tuendelee kuinda wengine tutakao tunawajulisha. Tumempata. Yuko chini, nadhani ukipeleka hata kamera unamuona kabisa in live bila chenga. Changamoto ya mapango imekuwa vigumu kupatikana kwa wanyama hao aina ya fisi. Mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kangae, Neema Kalohola, anaeleza juu ya changamoto hii kwa wakazi wa eneo hili inavyowakabili kwa muda sasa. Kati tunatafuta asubuhi, tumekuta vichwa vya mbwa wengi mno, sijui na mbuzi hapo wezi jua. Lakini kifuatacho mbwa wakiisha, ina maana tutakuja kukamata watoto wetu. Kwa hiyo tuna wasiwasi sana sisi kama wazazi. Na ukiangalia ni nyumba zetu zimepakana na mapango haya. Tayari uongozi wa serikali ya mtaa wa Kangae umewasiliana na mamlaka kwa ajili ya kuleta wataalamu wa wanyama ili wasijitokeze. Sharifa Suleiman, Star TV, Mwanza.